fulani tanamna fulani isidiktewa zakili zatu tunazifanya hazi hafula shulzade hafula shulezi zakili zatu tunazifanya hazi rifikiri dunia na ikia mameso maana bada nabaki atanafa msonanati swadi ya malezi ya kulamna na yafanya jula zuna kanazo na ikade dakula kulamna na kulea na ikade insi namna na kuelea na ikade ishadi ya insi yangu namna na kuhoja adrese na huyu wananjangu mano tablo leoro na navani yanguwa muali atawangazija atawanzuani na zifikira zini rizipanga nzuani runsi pia na risani rambiane rifikiana zola lazimani rizifanye ataishambi ya komorhotu mbifuayo warishukurie na nahirahipa warombele edu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gardu para mzima miongoni mwe madhamana wa bali ya delegation ya Mali Asadi Nizam Mohamed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد كويزي تنغويجي تكوف حس درجة بلنا بالي كاو مجي باراو هرمي مكاميانو نزدمنا زانجزون تبيا za dini za daula na dunia haino tabritenku ya Komor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mkentu wa leo uno mkenti maksus ikao mkenti wa kinotabilite banda ya ndongo nyengi za fanyishia harmainti zitsahao zidanganye amani na usalama wa nchi yetu. Iyo liyatongeza wahima notabilite yalawa harmal suwa langazija walawa harmal suwa la mwali walawa harmal suwa la nzuani banda ya mahadisi yafanyishia harmai masiwa yayo nzuani na mwali harmal suwa notabilite hizo leo rikoja harmal swala ngazija rijertimize mahadisi ya hizi notabilite ya Komor ulio de mwendele usoni wa nchi yetu harmanrongo za amani na usalama za nchi hilo. Watukufu, nchi hiyo na ndogonda ndonge ya handa hapo ka ardhi de ardhi norieshiu ndonge ya bili wanadamu dewasi dongo yararu wohin shogolo sultatul hakima yani madhamana wa dawla wa shangirioi walikole mwalima raia babrangu ripara kamba ibusalama wa nchi ngondao naongia harmashteni lamna ikao zifungula wanti siregea maana ribolo wakati yede alazimisha zinotabilite zino zondaru ngajale na ya maore inshallah taala harmoka to karibu ijengie rihifadhi nchi yetu harmo pande wa amani na usalama lilao harmandongo za wana na furana. Qur'ani rabia wala takunu kalladhina tafarraqu wahtalafu asoma bana yezim garabia amba musike umoja mwai wikao de watafautianao wamanao wafuranao wabengeta hao rihashirishe wa Komoro jinotabilite iwana watu iwandu washe watu imadhamana watu wa daula wa siasa ukambane kaka busi amani harmainti na usalama
kabsi joendelea mfanya siasa kunopara nafasi ufanye siasa mana baada honi kamnopara nafasi mweshindo mwana kunopara delikoli be wajana yalio muade na wengine kanopara dokta na pangine kanochwade Tume Ibrahim alayhi salam makata kombele ya Maka ayombele ya kwamba rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat man amana billahi wal yawmil akhir. Ibrahim alayhi salam amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ombele yao Maka dua kayombele ya kwamba ufaume wala kayombele ya shahula beandani arongo kwamba rabbi ja'al hadha baladan amina. Mwenyezi Mungu jalia mji uno ukemuji wa amani na usalama. Yede mana leo rijwa ulawa gerendao Maka ji rafanye umra debo bulio amani na usalama harmanitio na hiyo umbelo warakusikizo. Zivumbulo bano kana waze watu warenga uhuru wa intino wakana pamoja korogolea pamoja walibingi delta warasulishia na meno leo ngobo mregea Mwenyezi Mungu na kufirilie ngobalio na Mwenyezi Mungu nazidi omri mdile babo tukufu rijiparao haramal tengelino i amani na usalama inotia mtu mmoja wala inotia rais wa daula wala inotia bafu la mtu be amani na usalama izo harzoti pia maana na usalama kwa haramanti babo kunojwa uye Mwenyezi Mungu arambia kwamba wajanna min alma'i kullu shay'in hayy Mwenyezi Mungu arambia kwamba maji wodo hayati wa aina hingu wodo hayati be maji kuna ujowiyane wala kuna ujowuye wala kuna ujomwabudu Mwenyezi Mungu na kapusina usalama na amani harama malikado yeshimu ino dhahabu libafu ikawa ilazimu fursa inorirenge riambie wanyatu iwana watu le madhamana wa siasa ra opposition ra wa serikali ukasonti atupia ngere madhamana haramo salama wenzino yerna juhukumu rasul Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilo tabirite ino kayake ntirongole serikali wala kake ntirongole opposition berongo zane sonti atupia haramo daraja hizo ukamba ngere madhamana ilazimiri hamare ntino ribinge namna ya bingwa ile jeribe wana watu na watu haramo salama rimfunze shetani mana mbeberu yana wandu ikawa hambia ukamba mwendo andao mpaka regeze maswali namna ikaoda kaya para yakamba namba lingetande mbia kaya sabate wasi narki harmwe ayeso mabano wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku na msikane harmwe dini ya Mwenyezi Mungu sambazane wakomori wa maore wanzuani wa mwali wangazija wasu wakomori rilishe udharawia na kamba ino mumwali ino mzuani ino mngazija ino jao rike na ukumuru watu rike na isha ushaitinzi yatu rifadhu salama wenzine inshallah taala ile lipare misomo ile shinde lifanye mazuli yatu karna jor fanye mazuli ya majilisi za harusi ya kaka msu salama harmenti karna jor loti baba mutaswari ribola wakati yashirisha nao majurnalisti watu Facebook ni namna wajao wakasasa ngerendao harma vote zorjebe tasbira usalama inshallah taala kula mrakene nafasi ya ulakuwa haki bila pomrusheo bila remamru bila kazamru ndabo ile usalama watu jo parane na babu majurnalisti wajango mnalonku wajumla kwa harma la television maana na kabula modo mtiti wa ndabo atujua titangu wando wanzi hao wajao wando wanzi hizo lazima ziwanziwe msikie mkazamru ndabo na pomrusheo beisheo usalama watu uhifadhi ilmu Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia kwamba inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha zitamzanyi wanadamu waislamu hizo ni tukufu hizo haramu kama mnaojua mrongo wana isheo shanyi wanadamu waislamu msilongo kwa na sheo wajaone zimali za nyu lazima zihifadhi rifadhi zimali za wanadamu iliyojeri yesha usalama harmaitino gamzio babo wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran laka ya Kadhilkullah. Aba watukufu ngarjeshilia dhamana mzima miongoni mwa dhamana wa bali ya delegation ya Anjua Said Alfein
watukufu manotablu we Komora kusamanyaban, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wasi rajahari ez mikrozini wengine hatu pare bahati ruono wa babatu Said Mohamed Sheikh Ahmed Abdallah Prince Said Ibrahim Mohamed Ahmed nezmbeya zao wakati kombanedo wakotie mishingi ensi yatuini wo ukawa wakati mahususu manokado wakati watu wako tie mishingi ensi yatuini wakati woka wakati washewe na adabu na pwereho zilongozo zinyakati zini wakati kombensi isingia hari ya Arabu besu ifazo sitawa hari ensi yatu babo wasirakusa manyihabani riza shawiriana rieshelezana ribwerehezi Komori zatu zini pasipo ya ukambane renge mafuvu ya siasa ya kizembeli deanu binadamu watu nezi imani zatu rege maumoshu watu rifikirie ensini i adabu ne hishma ne ilpereho lirege Komoribani irimilie Komori mwezi Mungu mwezi ngweti hari ya adilifu wa dini ubusikia zifarikuza elimu wanaya mjua watu wando wahirenga wahitia hundu wajahiridanganya hari ya dini zode zimilia wa mwezi ngwinsini hazizo tuongozo kazi na hungia nziani na hika watukufu wa nzuani na watukufu wa ngazijana watukufu wa mwali wahimilia tengwe dibavurdanu karakensi rapangashikao shahufikiriensi nehezi na mnazizo pasipo ya ukambanebuke fikra za shisiasa bezi kentongo za shidini na milayansi zode zarimiza banu watukufu risimia kakila mju wa Komoribani ilfuvula shuzade regeye ritsojwar pangezikao za shuzade na anazoni wa muji no shababi wa madrasa rimize miji yatu hai maendeleo ya Islamu yatu ile mwanamkomori wa leo alawa alosoma aja asijajardanganya baja pare muju wa kesilo waandilifu wao apare wananya walio mjini wao wa baba na uwana na antwadini walio babo wafunganya konyo moja waleo imiji yao zode ratozo wambansi jubani na babo harie mkusamanyise uo kasi kusamanyisi hao kambane mfano ike ntongo ya mizaha beto ntongo ya shilillahi mana nsini izamaza wababato na rungu wabani Said Mohamed Sheikh Ahmed Abdallah Mohamed Ahmed Prince Said Ibrahim wowa konshi shunanya kaba kojwa bwabirakat mwengi nekawa hirana wajafikiria nsini kabla ya hufikiria zinafsi zao babu kwezi leo hari ya miji yatu mwezi Mungu atia ilmu atia na Arabu wa shimwenze bosi kitifulio lo kamba wengine mwana mju watu wandosoma wahija wasija tofautishiana na azade nezimila rakana zobani kawasa hawaona maulida kasa hawaokia barzaje wosi kitifu Komori yatu inino hususia yayo zora ziparabani zilazimu rizitilie nguvu bekesi lazimu rajazi za sheri babo kwezi hari Yesusi ya ukambane imiji yatu remanazitwa regezo hususia wa Komori nentongo yesi lazimu lezi notabilite zinditsahorizi hensi hari ya miji na hari ya hensi buke selili ndibwavu ya notabilite ya Komori kompozi honanga zija na nzuani na wamwali ikomba ntu wotsonana wahirengata azima za uhafadhi dini na maendeleo ya Komori wahiri
sabaza hari emishi na wantu wao watojua wangita hari emishi atu waridhi mkabala wa dini na mkabala wa hususia wa Shikomoro mana bantongo nyengi kombane zisirtawa haustu arabu la mwenzi wa hingi yabani baborsomba watukufu kombane rahudhul yabani na mijomba wengine hanywani watendefu hari emishi yanyu no tendefu huswa no hafadhi maendeleo ya dini nezimila za Shikomoro intongweni mwirenge mwifanye bantongo yanyu kabwa mshiko mbane kasimu moja nasi bebadala ya humani hanana wae rimweleze rimwidhie tarike shintu shimoja ikomorini kena maendeleo ya Shikomoro besi kena maendeleo ya ustarabu wa mwenzi wamisaka jipangamba nsijorenga mrongo bani lakini wanyawe wangura dungana wabenze mbazi sauti pia na hizi fikra za shule za Shikomoro pia zimenulwa bani babo sikubali tafiki mbalije ntoela ngufu la fikra hariel tengwe la tulini na Mwenyezi Mungu atujalie kemba zirongo zindi zirongo bani zintongo zila hari ya maumo yatu besi ntongo mbanel zirongo hauta harmonye sen ladha be unudo sikitifu wa maendeleo ya ndo leo hari ensi yatu de atsonje sambari fikiri mbane wasuku samanya hari ya marengorde ya nilisiri fikirie maendeleo ya dini na mila ensi yatu iyo de ntongo eto salimisho hari ensini tarunge surat al-mustaqim rahim wasuli wa Mwenyezi Mungu rimuwasuli wantu meislamu wakubaliwa watukufu intongo endika kila mtu nerenge ifanye bantongo yahe rifikirie ensini mana walezi wa daula wababu wasifanya zao na wasirifikirie ensini na ikabwa ntongo ikombane isilazimu ruwaone uruambie mbaratobenze ensini riti hari ya maendeleo ya shwadilifu kadha isifikiri mbayo hari yansi ikombane wantu wana imani na maendeleo lazimu ikebabu wala tawananya ikombane dwalio na kinyume na yezi udwananya rtujore insini ke hari yo salama dahari mana hari yensi kaisi hayo salama yo sinsi inshio wanyo watu wa mwenze leo Ernest television alhamdulillah sona zigirwa mwenze zonsi zinshio hari yo islamu hari yo sikitifu mana hula wanana hali izinsizo zabari kishiha bebo ikomba kasina amani kabwasi mtalala ulagone haeta ajifikiri amba atoshewa asubuhi yabi zontongo zo sikitifu kila rehibwe steler sona wangamifu hiro uhigiro hari yensi za Islamu na hari yensi kombasi nila moja nasi ulo sikitifu mlibwavu alhamdulillah hari yensi atuini risi shahari ya amani na babu lazimu rusaidie mbele hohorendao izimila zatu na dini yatu zikebabo rijwe rishi ho salama biidhnillahi alkarim babo kwezi abantu wengi watsojoro urongwezi mikroban ifikra lezizo rusaidie tamwezi mungarsalimisha rikenansi ya adilifu ya dini. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا ومرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. غرنداو نوبايا Ngarendao kwezi na ubaya mafal abongar do para Prince Sultan Abdul Aziz yaje ya tekeleze mirongozi kao dojo kaubaya ele bunjili. Karibu Prince. Bismillahirrahmanirrahim. Kwezi watukufu manotablu mwala mwalesi walanzwani na nyumala harumwalesi wala mmali watukufu wazee wa mila wa henti ya Ngazija, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi wanama watende banu wamba zinji haku
abonge mguna jailie ikesi rakahambiwa arielewa arishia ngari jofanya omonano wale unu kwezi wanama watende banu wazamba unumonano wazalihana hamionano minji yafanyishiha na wananyanyi bangazija wala watawenda nzuani wa hadisi wenda mwali wa hadisi wawafikiana ukaika ulazimu rifanye letengwe lino sikwale lonu ripare notabilite ya hemasi wayo mararu rijeri kenti rambe emihima ikao ndo iremao enti ya hatu auka emihima iyo keti na wandu uoyamba au waifikiri ekati danyi bona manotabu mtujua ekanga mjua we thamani haishahindu shinu sonti pia sene mdu akaza bofuzi juu shashinu tindu ititi na ujoka enti inu eni ndongo zatu viroju mwe mafuzia heshe aho muharu maunu zoka zishindu bariki abunga nyina fumvuku bomano tablu hojuma enti ya hatu inu hauka eno tablu imruhindi shara ne janji yabo hausikitifu waunga mmaremo mbabi kanga bwandu wendombiyo mrabe ziharakalole akazumu haruma ili aje ni sajangani ya jelo rongo watu ambati jao nabo kana hamba zindo aje shanjari hivi abo ba zote dizoranzao oka notable uodho amana mzima wa mji wanti wabavu wa daula womdu ikao yeuhara zambi haamrisha njema womdu ikao yekana mwana makhsusu hau mwana mshwe makhsusu sha mwana hahe de mwenza tobia njema de mnatengweni de ufanywe salazimu shekana toja lazimishe mwana mshahe hau mimbarini kaika juhutu na hizo de zaritawa uharume miji hatuleo rambawe milaka iti hauka ngwanzoke mrumbaba shautoneze mbiza he mwananyu wanze uke mrumbaba ukebo bangweni sha ezahe mwana zitambwa ezahe mwana msija yote hali waze watu waka bande manenti yakaharimu amani yakaharimu utulivu daboko wakaustehi ila daraja mguyawanika ya kimila abengelelo alhamdulillah sonti pia abahanga asandwa baba shana risane rihifadhi emila hatu kayo ndicho urifukisha amaniri ivumbuwa wahinu ikaunge lazimu ikae yongari ijua ondora hanu wana hatu amani okasindo wahandani rihundao utulivu wakabo ntijuba ndouliyo kando watongeza ribirore zungulia refanyaze mahafali za hatu wondo watongeza rajo harakanti banu abenge rugo hamanda iyo kana ujauba mru nafasi rike hashiri rike ntirangalie wandu waridanganyizi zezenongo hizo na minga msutini mwambie nuka entinu ya hanyu bomano tablo nyindo wenye entinu tanyi mja na msubuti mwambe izo manzao zijirwa rumwentinu aukeni zifanyi wao nyinde mfanyili waozo enti yatu inuti ya amani inuti ya dini ahli sunna wal jamaa tibahi madhhabi shafi ngebabo bokosi wandu ngabo siraka watiti ngabo kumka wandu aduhazi
rikauona enamna ya daula enamna ikostehilwa enamna ya sharia enamna shikostehilwa rikauona wakatahe mkolo emapolisi wakohu jaho mijini waje watahe owandu watsulivaze kodi owandu wahibaze mbeza wandu ndo pia wakautahwa eka hajo mjini yeurenga ne chef de village ahifadhilwa sha polisi eka hajo mjini kaja parongulo mhono ngibabo lelo garjojo kantiri batemi hono riwono wandu ikaungwari hifadhiyo kwa tusi uhamasi huna mtana hasibabo uvirile ntino batijere ndogo utonti pia gabo lelo boko sisi sonti pia kabati mji utona military kabati mji utona polisi ngibabo garjojo batemi hono rone wandu amanda waukeni sawa chendo fanyi hazao batom undamundu yongule mihono abo wandu wanao hatupia kabati mji kana mhono izo kaka mjaza ambaka zinahambwa ni mtu sijao abenge ngamuonao wandu wado imowe hijawe je mwambianuke kama ndugu swali atibose kigula ngamakubali yao basike doa na wahenda so wajo mwambenuka etarawe hamti swali raka 20 mkubali na ungaona mahamengo mitsalu yoto swali raka 20 za taraweha ujo kubali hombo kaba swali 4 sijao amjoba mna hadisi banu ka etinu inuti ya mila ne mila yuhale wakauhifadhi mila ndo ufaume mundu akauhifadhi mila basi rende sahata rihondo makati ufaume uja utolwa emkolo haja shabo ya haja katina ya badili katina mjwaezi yaja ya uhunda banu wahenga zija ya ubadili hatui hantie serikali ya hebali wauwanga zija uharumwe milahao wa masiwa harumwe milahao wakati wa hufa umerizeye kangari parwao si uparwa fumbuni si uparwa mbeni si uparwa ikoni si uparwa moroni si uparwa kombani la shili si uparwa hata hemi jwaizi yonti pia wangazija mbendu alhamdulillah waiste haina anti eni sawa kuhanza wao nane wabendongo za mila hauza hindi wotu endo harumbo mjwaizi ila haustehi mila nufaume shakabati mru ya haja yamba embudenge unjilia nao keka ba na redebo bango la tawe hiyo demila abunge abo emijwaezi abo wondo ufaume uliyo wondo wale no jukumu ya uvirilie mila no uhafadhi zentiza hao zitinje bonvi shaha utikitifu enasaiwa shiliko udanganyi hayo tundio kele fitina la kwamba abo tijao bomijwaezi okahale enamria roha mbude roha maweni hawibembeni ajantaweni yawe uhisuka bwa jahar mahafadh kabati mayindu jomdeda eshahanyi bomijwaezi do uraswire abonge hausikitifu emijwaezi ketu jua zedo mana hazazo ushahidi do namwambia unukaze ndo hizo ngizo gazijirio amage entinu kena ukirurengelea batino kemijwaizi hatu irengelea ka enamundu yala wantini mwapanga yenda fumbuni ngononde yako pia tahembano ngonje mabale irejezentini mwapanga sisonti pia si uro harijamoroni sena mraja hunu gutso zunguhangali ya urembano ngonje mabale ujamoro ya bale arejeu hao hausikiti femila ilawa reja hunu kartsona wandu kata naume wa vakiloti wa suka watankambi zenongonje mazaka uharumwe emiji buka wandu adwenda we angalia we renga wabalemu hao zenongo hizo zilawa ka watova adabu no wezi ne mavalimu no wandu wafanya hizo wanzao pia ngwasigo buharumwe emiji wasumpiza uwade huo
na hizo kazi na ulawa ekakarjarejeze mila hatu kazi na ulawa ekakarja kubalira hamba sima notable abenge abo muhima mziro ikauze ndongoi izo nganzo rikubaliane ribadili mwendo okakari na uja ukananti itona daula kana uja utsoka hunu ena mrato fanyezo yanzao ya mbezo yanzao abo muhima ukabunga somsiruni nganzori wanene se fikira izo zandu wanzo warimenye na banu ngabo wandu waloa nazi kofia leo wanzo wahe ufoma mjini na abongo wanzo wato mkate ufoma mji ngabo endewe ngojolendi tujokabo mwelewezo nambao amongega mstaajabu emruendo mbio hata yatoe mirungura no yake president no yambe president istehilo ngabo ngo tawale ujo undeni abange fikira hamandi izo ganzori wanenizo zitikae baindensi ya hatu owana wanu wajango arito harimo mifaraka hunu mwali hunu ngazija hunu nzuwani yojana kejaka komor ruono wagazija wala wabanu wa Usa Said Ibrahim waruha wende nzuwani do ariki Mohamed Ahmed wajom tawalisa Mohamed Ahmed Abdalla guna warahimu wonsi pasiko kawoneke masulaha ngawe yabo abonge ganzori wane na fikira za ukutuzi ganzori wane neze fikira hizo na bobo wangazija ganzori saidie wanzuani ndo na mwadi ojumale swala hilo ganzori wane baksane serikali fikiri hata waundi heliko linzima ya umkinisho wanahatu maeliti wadoundi habo weso mawoti aramwali ranzuani ramaru wanahatu wadoundi habo weso kati shamzea tedebanu hamba Mohamed Ahmed Abdalla Said Ibrahim Ahmed Matoari Ahmed Swalih wandu wao wakawanzani kabla ya ukawandwa siasa wakawanzani kabla ukawandwa siasa uwanzani opari hanandi pasiki onti pia wondi hata narivu wakausoma wanzani wao wandisa abo siriono izorizienshi Said Ibrahim na Said Muhammad wakahunu wakaushindana blanc vert jau shasito kahunu rito shindana na ambajao hata ndabalare do angalia esaijwe mihima hensi ganzo ifikiri woto honda na waidi wafikiri ente namna lazimu ibaliwa shasi hizi side rado shindana shawo wakaufikiria ente kinyume yaho walo leo roa lo harumwezi kuanza une mwananya roa lo harume opposition kuanza une mwananya wonti pia ngwa singo hambila na ndabu abungabo batutikiri wari hada amage ganzori taheri himerichini kesheo si wenyi rike manotable wa kweli manotable wa ushindo wankulia mabadili ya jao harumwenzi inu maudu manangi yo fardu yenti inu ibadili hedingo hirbadili mwendo na boke na ushikiru badili mwendo ekasi manotable karja badili mwendo hotu zinangwaride shande akli nezefikira ne maarifa so danzori badili ganzora mbe owana nyasi walonezi nano walone opposition rombo arija makati ya ukaya e notabilite ya hemasiwa ganzo ishiliwa weja muhima wa daula ulo muhima na ruzisiwa rambe izori wono masula jabo ko batu ekangara nzori keneshe weisho ganzori ke wandu wa kweli rike wandu wa ujistehi rike wandu wa ukakaribu mwezi manazi nwezi mbili ngabo ya mila ngabo yezi nku rijwe rishi izo wajo urambia watu ekangara mbangara nzori waone waristehi warinikeshe ushatu wajo kweli wa wandu muhimu
redera hambe batu izoro nao kakaziti masula haukaya notable orania ya uvoti sha notable kadufanya siasa sha ya uvoti ekaha voti abo baharide hano notable rejo mjini hae ngufikire na nchema ziloho mjini azenjezi azifanye guwano nenambi ziloho mjini ekazi jaza uju hazedeza hata ho serikalini yekambe mruonja mvoti yehwenda ndi hada hizo akaulazimwa honda yewanilie amani parihanihe yewanilie shewo shiparihanihe abenge liunuti monano karto kawona na banu rikaze miharu majerre mekoti unmonano karika wona na banu rije rambiliane uka wakati uja wa ubadili mwendo wakati uja wa uhimise notability ya hemasiwa wakati uja wa ufikirie nti ya hatu wakati uja wa hamba wana hatu omwendo ranzorende wakati uja wa udafi emila hatu ne dini ya hatu ukarenda hata rija makati ngariona umisireti lo mndo so titobia za hatu sabo kazi jiri moroni yabo ngebabo tabia hamandi yo nabo ngabo ijo kireke akahutawo mndoba ndi hamdumba babo hammono ngeyo hake mndumba babo we hifadhe moto wa bahari halahu mjini hao ti haki abange ze tabia nziro izo zinjiao izo dizora nzori wane nizo na izo ngarijo wana nizo ekaru ndio msaada wa serikali nkuu na tena gari tahao nikabo nyiwandu wa he zona ngamanzi hao rijota hayenjeziwa hojumaze sharia shamruvotiwa yakenadho amana harumenti inu itotoka hari mruja usoma shizungu yanzi shizungu au shiarabu yanzi shiarabu hatimu maha 20 na miraru ikebahi gujo shida undeze 3 million na rudwangala nese twabiyara ngo mjina tahe mwana uho mjini hakaje ye namnaje eye wenshije no wananya ekaja paromita mwana wa mrumba bahahe ekaja toa mzee wa hedahoni kadha nganto bakemba biza kriter da utongeza mrazi tarita walie banu ekanomvinyo ekavurubange zingo hizo ganzo bakemba biza kriter bende mana wanruanu ntikiazuka wanru warenge wananziha wantoa wazi ajoka balangu tone namna mbabahe kewa kwa tuvura bange sijao abange ganzori hifadhi eshe ushahenzi ganzori hifadhi ze tabia za henzi baba ncha mirongo minji kwa ukeja paroka abantu na usikwa mtoramba gazeti yamba mwana mtiti mwana mshara lo hitwa so titwabia za kabanu akala mungamba hari mafundi wa wasomao amange no kama ndizunga nzori reditopia na hizo lazima rikeba zimarisi hane rangale senongo hizo rangale daula hatu ikena shewe stehi ilo aristehi waka nojo kanansi ke karistehe ensi ikena sharia ujorenda na iya hukumlo zena hukumlo ando shamria hukumlo nafungwa shamti twenda tiondo emro afungwa atande atede hafungwa nswabili nsodwangala tamboka hapa shahende ula sijau ngari jirongo wawe namna hiyo shabanyu bo mahakama na mjirekebishe bo magardien wa prison na mjirekebishe bawazima kwa nauja ukawema wasawa je wafanye hizo wanzao abenge kwezi watukufu gamreje na ganzori wane ne fikira ya ukutuzi bayo ndiyo wasaya waloni yo eni sound nda usoni ngwatingo urambo kana reje idingoni abama bombasia santinti shete di aribe habanu eshari na cha 2001 isho shari na cha uonesa
yesuraya hukutuzi esharia sha 2001 ishonga shionesa we suraya hudhu alimu uka haina mahamitanu na batoja presida mroji yaboye hija inde hangu mino wandu zangu yarenge pia yenza yanje usoni yenza katina haja nanti tijao bana nkubalo dina la president president wo president wo chef wa hatu sonti wo president mumwali wo president mzuani wo president mgazija abongelelo hotokaza libo ya tawala itwamba inde yangazija hai ngemzuani ngemmawore ngemumwali eturnantingi hiyo shana rifanye namna ka owandu wanu wakeneno siyo ya hedaula joka ngamnafanye mahamitanu shekati fanyandro turudi tena ngamwanzo wakomori ngwa unika tena hizo nafanya hiyo natedesa abo sayo ngeonesoka enu jotawala ngujodo fikiri yafanye ndomba abi bajo anzaru darejei yabo do wana no udima wahenti ya hatu ridafi yenti ikebadima ekaye mumwali ekamziwani ekangujo rivai ngujo utawala izo ranzao deze faida abonge Allah namkiradhi ristehi yenti ristehe daula ristehe sharia ristehe mipaka ya kaziwa lelobo fundi usufa mwana mshwaho atitofanya kadha hajasima haindo jaja atawa uhezaba tijao sidi namna hii nariwane rambe no wahukumu la uhandabo richuwa wafungwa watofungwa bawatowa mrungura nariwane na hizo shawari joka hahibu katifungwa tijao abange kwezi hautimizi bawa nama watende banu wamba izo wakaulazimu wambe pia wamba wanwe mana nakahamba izo daboko nsujo atijo ambaje juma izo wahamba ngatika oblige nede hundo aji abange kwezi wanu abaha ngari jo ujuha rireje umakazini hatwe kamgo abenze hasalama sha abonga anzo rijilindiye yauka yohumkinishi hari riparo hari mwa mikonti amanda inu lelo rihunduze mwanye ribe hagari shama udu yohumkinishi abo jangano mbali vena wili uje mwenga nzo ketiari amintu uje bakabati gari yaudi wazenti ya haho gwanzo joba hizo hari magari wende wambe maisha aho no wana no wajuhu esaza gari ngazijo ukiri esazi toza gari nganzo mbraketi yari ukawode hali ya notable uje kimu gari jo to resolution banu ya uhansi namna home konti wa hezenongo zinu ikawo baina ya ngazija na nzuwani na mwali nizo rahamba banu pia nenamna ya uonesa ritijodanganyha esarjo hambari paro awe sarjo narika homjini mro hairo akartasi au harumba mndomboka enotabilite yambakadha ekazija riketiari wa uzirenga rizirumie o harumwe miji ya hatu babo dorjo hunda khairi rjo hunda usalama enti hatu ijo pangao na mamrejeri mwambienuka enti hanyu hanyu ngamjojo hambaze njema muharaze zembi abongo wandu wanzo wateze mbi hunu nganzora mbeti jau riwanenizo ndati to ambari ngwanzo ambenda batata wale bona mndu atawala ndabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
RDC. Fleur de ma vie, ngamana roye, wanitonga roye chibiwa wo, amatoni mangu ni walia januru, tulia mpenzi wangu mini uhezize, la belle melody, roya hoi chibiwe, akunipata dia minga mjo uliva ye, amapenzi matamu mea hangu tenjeza sukali, anasingizi uye pemba. Jamani tajiri la mahada sobaki bavani mwangu leo utamonda njizi malikia wangu abona mbawe uchisa ujana shorisa bisho la marukoni sabuana maravika ngobudi jamalika wambiboni tu es la lumière de ma vie tu es fait pour moi l'un de l'autre en effet je suis fait pour toi les enfants n'a fait fruit de l'amour comme Adam et Eva dans un jardin.